Naitwa Rama, tumetoka The Sun Up 254. Tunataka kupromote local football sana sana hapa Kenya miongoni mwa vijana. Tunaona wewe ni mzee mtu mzima na umetoka mbali sana kuja kushabikia timu yako. Umetoka wapi kwanza na unaitwa nani? Kakamega. Kwa majina? Kwa majina naitwa Joel Khaweri. Okay, Joel Khaweri anasema ametoka Kakamega, all the way from Kakamega. Yes. Wewe ni shabiki wa AFC Dam? Yes. Okay, tuambie kidogo tu kuhusiana na AFC na ilikuwaje mpaka ukawa shabiki wa AFC Dam. AFC ni timu mzuri. Na tunakufia nayo hapa kwa hapa. So, mmekuwa mfanyi vizuri kwa ligi. Ni tatizo liko wapi? Tatizo lilikuwa tulikuwa na coach mzuri lakini tumepata coach mzuri sahi. Sahi coach. Okay, sahi coach ni mzuri. Yes. Kwa hivyo tunawatakia kila laheri, all the best. Leo ni siku ya derby. Unaonaje mtawapiga ama? Hao utapiga 3-0. Na niko nasema ni yangu hapa. Sawa sawa, asante sana mzee. Akona chairman. Habari yako? Mzuri sana. Na wewe pia umetoka Kakamega? Yes. So mmetoka all the way from Kakamega to follow Kenyan football na FC Leopards. What's your general comment kwanza about Kenyan football kwanza? Mpira wa Kenya saa hii umeanza kuamuka vizuri na tunataka tushukuru minister wetu wa sports kwa kazi mzuri ambayo anafanya na hii itachangamusha mpira wetu hapa Kenya na itachangia vijana wetu talanta zao kuonekana hapa nchini na hata nje. Sisi tumetoka Kakamega kwa ajili ya kusimama na timu yetu ya AFC Leopards ambayo tunajua ya kwamba leo tunaenda kunyorosha koru mabao 3 kwa mtungi. Wamejiamini sana mashabiki wa AFC. Yani wapende tutawapiga, wasipende tutawanyorosha. Sawa sawa. Najulikana kama Dickson Mkhwana ama Imburusi. Timu ya AFC Leopards ni timu yangu. Na ikiwa leo tutachapa timu ya Gor Mahia, aki ndalala na hizi viatu. Kwa hivyo mnawaona kwa umbali. Tunawapiga tu tarubini tu kwa kiumbali tu. Na leo. Asante sana, tumeshukuru. Asante.